Tutasimama tusome Luka, Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Luka sura 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Luke chapitre 11 verset 1 jusqu'à 4. Nimepapata ninasoma katika Biblia yangu. Kama una Biblia ungaliki nyuma sana katika hii generation. Na hapana Biblia ya telefone, tafadhali ya hivi. Amen. Tunasoma pamoja kama umepata. Alipokuwa akiomba katika pahali fulani, wakati alipokoma, mmoja wa wanafunzi wake kamwambia, Bwana, utufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Akawaambia, wakati mnapoomba, semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako liwekwe takatifu, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama mbinguni hivyo duniani. Utupe kila siku chakula chetu kinachotufaa. Utusamehe dhambi zetu sababu sisi vile vile tunawasamehe kila mtu mwenye deni kwetu. Usituletee katika majaribu lakini utuokoe kwa uovu. Amen. Unaweza kukala. Thank you Jesus. Tunataka zungumzia kichwa neno ambalo nasema faida tano ya maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Faida tano zinazopatikana ndani ya maombi ya mafungo. Na mahali ambapo tumesoma ni wanafunzi wa Yesu. Wametembea na Yesu muda wa siku mingi. Wameona Yesu amefanya miujiza. Wamefanya pia miujiza kupitia ruhusa ya Yesu. Lakini kitu ya kushangaza, wanafunzi hawakwambia Yesu aseme tunahitaji utufundishe kisa kuangusha watu. Hapana. Hawakwambia Yesu tunataka utufundishe kisa ya vilema kutembea. Hapana. Hawakwambia Yesu tunataka utufundishe na sisi tuko tunahubiri, sasa tunahubiri watu waone kwamba tuko wa maana. Kumbukeni ya kwamba walikuwa walishafukuza pepo na wakarudia wakati Yesu aliwatuma wawili wawili. Wakamjia huko na furaha wakamwambia, hapana, msifurahi juu mapepo na bakimbia. Lakini mfurahi kwa sababu jina zenu zimeandikwa katika ufalme, kitabu cha ufalme wa milele. Amen. Yeah. Yaani wakaona kwamba kumbe hakuna maana yenyewe iko dunia. Ya maana ni kuandikiwa ndani ya kitabu cha uzima wa milele. Na katika wakamwona Yesu wakafurahi, sio kwa kisi Yesu anaomba, wakasema, Baba ungetusaidia tufundishe jinsi ya kuomba. Nilipokuwa nitufundisha jana katika maombi ya intercession, wamba huko nafika kwa maombi ya intercession. Mungu akusaidie sana samedi kuanzia 18h mpaka 19h tunakuwa na saa moja ya maombi. Na tunakuwa tunaomba na tunaona nguvu za Mungu zinashuka. Na jana tulikuwa tukifundisha katika maombi, tukaambia watu kwamba kanisa la Mungu alikuwa ke ndani na intercesseur. Lakini kanisa la Mungu watu yote ni intercesseur. Haleluya. Kanisa la Kristo Yesu lile ambalo alikufia kumsalaba haikuwa ke ndani nasema hiyo kikundi hapa ndio wanaombaka shie kazi yetu nikala kubinti tu asiye mimi watomea. Hapana, sisi wote tunapasha kuwa waombaji ndani ya kanisa. Kwa maana Biblia inasema ombeni pasipo kufanya nini, kuchoka. Kwa sababu gani nasema? Kwa sababu mwili inakuwa tujuru dhaifu lakini roho inakuwa tayari. Yaani Mkristo mwenyewe aombake, mimi nasemaka ni kandida wa vita za shetani na kushindwa ndani ya vita. Nikamwambia watu tena kwamba kuna watu wengi wanaingia mtaanza kunya waombake. Nilikuwa nikiongea na mama mmoja akamboze tu kisho kumwambia, mama, sasa wewe yabusho niomba bila kulala iko wakati gani? Akaletea historia akamwambia, basi unaona hii mashift zetu tunakuweka tushachoka. Sasa mbona nasema tu Bwana unilinde. Haleluya. Acha nikuze pia neno ya mwisho uliomba ni wakati gani? Acha niuze makuple. Ya mwisho mlikamatana mikono mbele kuingia kitanda mseme, Baba utulinde. Mnaomba mpaka mnaingia mnajazwa ndani ya lugha. Wakati gani? Kwa maana shetani anajua anaweza kupatia kila kitu na waima maombi. Kwa maana anajua maombi ina nguvu, ina uwezo. Katika vitu shetani iko mjanja. Na ujanja wake anaweza kaleta ndani ya nyumba mnaimba manyimbo lakini hata wachia muda ya kuomba.
ukiangalia mzuri couple yenyewe yombake pamoja ni couple yenyewe na kuwaka na vita za ajabu sana. Ukitaka kushinde katika hii mji wa Amerika, kama na siri ya kwanza mimi nakupatia, kila siku mbele ya kulala, hata wanako mnatumika shift tofauti, kwa sababu maisha ya Amerika kuna wakati wengine mnatumika shift tofauti na mke wako. Mke anatumika asubuhi, anatumika magari kama vile mimi na mama Loreta. Lakini mjikaze mbele ya kusinzia, wewe hata mbreak, mbreak room, ita bibi yangu telefoni, sheri tuombe mbele ulale. Katika jina la Yesu. Mwambie hata siku pale nimekuachia Yesu. Amen. Mtakomana na amani na furaha ndani ya ndoa yenu. So, tukijua ya kwamba kuomba ni ya maana, inamaanisha kwamba tunapaswa kujiuliza pia, je, tunaomba jinsi inavyofaa? Kwa maana wengi pia wanaomba lakini hawapate jibu ya maombi yao, kwa sababu wanaomba kwa kutimiza tu tamaa zao. Sitakurudia tena pale kwa sababu ya muda. Acha tuingie kwa faida ya kwanza ya maombi ya kufunga. Na faida ya kwanza, maombi ya kufunga na kusoma neno la Mungu yaweza kufanya uongezeke katika imani. Kama kuna kitu yenye inaongezeka imani ya Mkristo, imani ya mtumishi, ni kupitia maombi ya mafungo ya kufunga chakula na kusoma neno la Mungu. Hata nipatie historia moja katika Biblia kwa dakika moja tu. Watu wote ambao Mungu aliita Biblia wamtumikie, aliwatia katika kipindi ya maombi. Musa anakutana na Mungu katika jana. Mungu anapatia Musa maombi ya siku ngapi? Makumi. Sikwambia ufanye siku makumi ili ukula na kunywa utakufa. Ina maombi ni kama Mungu akuambia ifanye sifa yake. Mimi sifa yake mimi Pastor Prince. Na wengine wanaambia kasi niko mafungo yake anaona mtu yuko anasema uongo. Yuko anakula 18 tena anaomba tena senke na damu. Ile ni maombi ya Mungu yeye peke anapokuita anakuambia uende na atakuwezesha hivi. Mtu mmoja aliweza ile maombi na kuitwa ni Yoshua. Ndio mwenye alienda na Musa kuwapele ya Musa, lakini Yoshua akaomba naye 40 juu. Na ndio kwa maana wakati Musa anatoka Mungu akasema hapana, acha nitafute Yoshua. Kwa maana huyu ni mtumishi pia wa Musa. Haleluya. Maombi ya siku makumi nne, wote ambao waliitwa kutumikia Mungu, Mungu aliwatia katika ile maombi. Ulizo ni kwamba sikia, Mungu alishindwa kuwapatia tu nguvu? Mungu akushindwa. Lakini Mungu alijua kwamba biangu viko bishaka kwa na makode yake. Hawezi nitumikia na hauna nguvu ya maombi. Kwa sababu maombi itakupatia imani yako kupanda juu zaidi. Katika Mathayo sura 17 mstari wa 19 hadi 21 kuna historia ngumu ambayo inanifurahisha pale. Yesu anapanda na mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Wanapanda ku transfiguration. Baada ambapo walienda, Musa na Elia wakashuka. Asema walipokuwa kule utukufu ya Mungu kashuka. Huku chini kwa bakia mengine mitume kenda. Na ina disciple ile bakia huku chini, bakawaletea mtu ambaye iko na magonjwa ya mapepo. Na wakati wamuletea, mitume wakaomba tangu asubuhi hadi magharibi. Hakuna hata kutingizika. Pepo asitoke ndani ya mtu. Lakini Yesu alipokuja tu akasema ondoka. Pale pale pepo zikakimbia. Wakabakia huko wanajiuliza maulizo, wakafuata Yesu kwa siri. Kwa maana nadhani sisi tuliomba hatukuona jibu. Lakini wewe unaomba tu na pale pale jibu inaonekana. Yesu akawajibia akawaambia, kwa sababu imani yenu ni ndogo. Akamwambia ni kwa sababu imani yenu, verse 7 inasema nini? Anasema akawaambia kwa sababu imani yenu ni ndogo. Kwa maana kweli nawaambia nini, mkiwa na imani kama mbegu ya aradili, mtaambia mlima huu toka, ondoka hapa na uende kule, na utaondoka. Wala hakutakuwa neno ambalo haliwezekane kwenyu. Haleluya. Sema mkiwa watu wa nini? Ba maombi. Usoma 21 anasema nini? Yesu anasema maana hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Yesu akawapatia jibu paraporo na question yao. Akamwambia problem hamna ndio imani. Na imani hamwezi kupata kama mkuomba na kufunga. Kwa maana kwa kuomba na kufunga, imani inapandaka juu.
Imani yetu napanda juu. Tusiratake okazio ya kuomba na kufunga. Na wakati hini tuko tunafanya experience yiko personele. Shipeke kuanzia asubuhi mpaka mwasema leo sitakula leo. Nitamuomba tu Mungu leo. Nitamlilia Mungu na Mungu atanijibu katika umungu wake. Unaweza kuwa umefanya miaka mingi unakosa jibu ya hitaji fulani. Unaiombea lakini haipate jibu. Lakini ukikamata muda kufunga na kuomba unaweza kupata neema na unapata jibu ya ile hitaji yako. Ninaambia watu jana kwamba kuomba bila kujua neno la Mungu pia ni kupoteza wakati bure. Kwa maana tunaombaji wengi anakuja tu raba shendere boseta yaba. Bwana ananiambia hivi hapana. Lakini yeye anajua neno la Mungu pia. Kwa maana imani ya kutoka ndani ya neno la Mungu ni uchawi. Ndio kwa maana mtajua wale watu ambao imani yao imetoka ndani ya Mungu. Na wakati ambapo imani yao inasindikizwa pia na neno la Mungu na utaratibu wa neno la Mungu. Amen. Yaani katika yote ambao wanafanya unaangalia unasema imeandikwa hivi na inafanyika pia hivi. Haleluya. Ndio maana katika Waroma sura 10 mstari wa 17 bila tuambia kwamba basi imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Yaani unapokuwa ndani ya maombi ya kifungo kusudi pia imani yako ipande juu, ongeza pia kusikiliza neno la Mungu. Ndio kama niliambia watu kupanda event hizo mchikale kutoka kwa social media, WhatsApp, Facebook, Instagram tunaviacha. Tungiwa na tukuna mba Biblia zetu tu. Kama tuweze gani ku YouTube tu. Baki tofa tofte mwapel normale. Ili kwa mama distraction teza dunia. Zisio na muda katika maisha yetu. Tujifunze neno la Mungu tukiomba. Kutona kwamba Bwana atafanya kitu tofauti ndani ya maisha yetu. Experience ambayo niko nayo. Kila wakati nikiomba maombi ya vintage ya mwisho mwaka. Kuna kwa kitu kubwa ambayo Bwana anafanya ndani ya maisha yangu. Na ninaamini ya kwamba na wewe pia ambao utaomba pamoja nasi panda ivanteju, kuna kitu ambayo Mungu wa mbinguni atafanya ndani ya maisha yako. Tusibaki watu wa kuomba pasipo kusikiliza neno la Mungu. Kwa sababu wakati mwingine tutafikia tu ambapo tabidi neno la Mungu lipande na imani. Kwa maana kuna wakati ninazoombea mapepo zinakuambia tunajua Yesu. Sio na wewe ni nani? Lakini kama naona choko nani tambia na mimi niko mwana wa Mungu. Na walimpatia mamlaka akanyanga nyoka pamoja na ngeli. Kwa jina la Yesu toka na pepo zinakimbia. Amen. Bwana tusaidie sana. Amen. Faida ya pili ya maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga inafunguaka macho na masikio yetu ya kiroho. Wakati tunaingia katika maombi ya kufunga na kuomba, inafunguaka macho na masikio yetu ya kiroho. Katika Mathayo sura 11 mstari wa 15, Yesu ndiye anaongea pana mimi, anasema kwamba wenye masikio ya kusikia na wafanye nini? Na wasikie. Mimi kuna wengine niko na masikio lakini hawasikii yake. Kuna wengine niko na masikio lakini hawasikii yake. Kwa maana kuna wakati wengine tunajiwekea shipe za kuondoka ili tachinjiwa. Kwa maana entourage yetu tuko nayo haiko ya kupendeza Mungu.
Mungu anatuambia kwamba toka mwenye entourage mwao usikie, unabakia tu pale. Na unachinjwa na Mungu anakuangalia tu hivi. Si kwamba Mungu akupenda hapana, ni kwa sababu tu una masikio lakini haukusikia. Wakati Mungu anakuambia toka, simama wende. Usibakie kwa sababu ya kufurahisha mwanadamu. Kuna ingine marelasyon Mungu anatuambia katoka, nifo kutoka mwenye relasyon. Kuna ingine urafiki Mungu anatuambia toka, toka. Unajua tunatembea na watu ambao hatujui. Hao wanatujua kulingana na objektifu zao juu ya maisha yetu. Lakini kwa sababu na sisi pia hatuna muda ya maombi na mafungo, ni kugumu tusikie nini Bwana anatuambia. Bwana tusaidie sana. Katika Mateo tena 13 mstari wa 13 Yesu anaendelea kusema anasema hivi kwamba kwa hivi ninasema nao kwa mifano kwa sababu wakiona hawaoni. Na vile niko na macho lakini hawaonake. Ninaambia siku moja mtu mmoja nikamwambia Mungu akikufuatia tu neema. Mwenye anaitaka sasa ni mkonfia wangu rafiki yangu. Usiku tu nalala kunyumba upate neema wala kufungue macho ya kiroho. Afungulie ekran spirituel. Uone mwenye ule mwenye unaitaka rafiki anaenda na kusema nje. Hata msalimiaka tena. Hata msalimiaka tena. Lakini maombi ya mafungo Mungu anaweza kufungulia neema katika kufunga na kuomba. Unapata neema Bwana anakuonesha jinsi watu wenyewe kwa kimya yako wanakuwapo. Unakamata tu kutembea pamoja na hao. Sio kwamba afuleleka baraka mwingine hapana. Na sio kila mara kuita rafiki ndio rafiki hapana. Haleluya. Rafiki ni yule ambaye unaweza kukosea na anabakia rafiki yako pembeni yako. Ndio rafiki hili. Ya kweli. Unampiga kofi na kugozia upige tena huko mlango wako. Bwana tusaidie. Bwana tufungue macho ya kiroho na masikio ya kiroho ili kwamba tupate kuona. Ndio maana Daudi pia katika Zaburi 119 mstari wa 18. Daudi anaomba Mungu na katika maombi yake anasema unifungue macho yangu nipate kuona maajabu yanayokaa katika sheria yako. Kwa maana Bwana kitufungua macho, tutaelewa pia maana kumtafuta Mungu, ya kutembea ndani ya sheria za Mungu. Utaelewa kwamba mimi niko mdunia lakini siko wa dunia. Niko mpitaji tu hapa kwa dunia. Kumbe kuna vingine vingine mimi hata nikula wakati. Nitatembea katika sheria za Mungu. Mbele kuingia kile tutajiuliza SKE mimi nataka ingia ndani. Ni yetu shie wa Kristo wala iko yetu. Eske hii hatua mimi nataka kamata juu ya ndoa yangu imeruhusiwa kwetu sisi wa Kristo wala ikuruhusiwa. Ukiwa na ukifunguliwa masikio na macho ya kiroho utaanza kimbiza watu wengine pembeni yako kwa kuleta influence negative. Na kwa maana hapo mbunuma tu na Bwana mwenye anakontrola kwa pesa zako zote. Eh? Mimi zangu mimi nakontrola kwa mimi peke. Kimbiza ule kwa jina la Yesu. Mimi katika ndoa tuko mtu mmoja. Haleluya. Kuna wengine vitu ambavyo naweza kwa masikio yako. Juu masikio yako ni ya bubu hausikiaki. Lakini hautaelewa nini yeye Mungu anatakwambia pale. Kuna wakati mwingine tunafika fasi Mungu anatuambia pale usikule pale. Mungu anakuambia usikule. Mzee wewe tena kama una masikio ya kiroho ya kusikia unaenda tu pale unakula. Mungu anakuacha unakula sumu unateseka maisha yako. Kuna wakati mmoja tulienda tembelea mtu mmoja. Tunafika alikuwa sio Mkristo wa kanisa ambao tulikuwa tunaongoza. Lakini kumbe alikuwa ameandaa vitu vibaya ndani ya chakula. Na tulipofika pale katika mji wa Uganda mimi nilikuwa natembea na mchungaji kwa sababu mchungaji pale. Tulipofika ndani ya nyumba tukitia chakula kwa meza. Nikaona mchungaji anasema sisi tuko ndani ya maombi. Hatutakula chakula leo hapa. Nikaangalia manyama. Kama ni msomie masikio yangu na macho yangu inafungwa. Mimi nina tu maavantage damas. Na tuwa kwa jeli selibatele ila wakati mwada mpursinda kukula mwaka ni neema ilisi. Mchuka ya sato kwa mwaka ni kasa kani kontridile tu mtu nani seme misi kwa maombi mimi.
Na kuomba pia kusikiliza neno la Mungu inakusaidia kushinda tamaa za mwili. Niambia watu ya kwamba ukovu ya mwili ni siku ambayo tutakufa wala siku ambayo Kristo atakaa kamata kanisa. Ukovu ya mwili ile iko kake. Naye yangu mimi pasa prince hapa yokoke. Nafsi yangu ndio naokoka. Roho yangu ndio naokoka. Lakini mwili hayo ndani ya maisha yangu ni vita kila siku. Ndio maana Paulo analiko nalia anasema, "Sikia mimi nina nguvu kushinda Paulo." Sina nguvu kushinda Paulo. Lakini Paulo analia anasema, "Nani atanitenga na mwili wa dhambi?" Sikila ninapotaka kutenda mema, mabaya njoo inanifuata. Whenever I want to do something good, the wrong thing inagonga kwa mlango. Kwa sababu ya mwili. Mtu mmoja aliyeshinda mwili ni Yesu. Ndio tumalishinda mwili bila namshuhudia. Aseme lui au séjour de la chair, il poussa des grands cris. Yaani siku zake za mwili kukua Yesu akamwambia mwili hapana, mimi nitakushinda mie, hautaniwezi. Lakini si wote, na wa bishop, apostle, archbishop, mwili. Wewe kuona mtu anasema ni bishop akila alauka na mshirika. Tumemiona shie. Kwa nini watu wa maombi sana, watumba wa maombi ni wanawezeribioka sana? Tumewahi kuona makorale, watu ni mamimba kila siku makorale. Kwa sababu gani? Mili. So mafungo ya kuomba na kusikia neno la Mungu inatusaidia kuvunja nguvu ya mwili. Kwa maana ndani mtu kuna vita katikati ya roho na mwili. Mwili unataka ifanye yenyewe napenda na roho unataka ifanye yenyewe napenda. Mungu akatufanya kwa bahari bitre. Yaani tuchakatia njia mbili mbele yetu. Ukichagua kutenda mema utatenda mema, ukichagua kutenda mabaya utatenda mabaya. Lakini apandacho mtu ndio atavuna. Ukipanda mwili utavuna mwili. Na ukipanda roho utavuna roho. So, mimi yenyewe tunayo inatupigaka vita mpaka siku ile tutakufa wala kunyakuliwa kwa kanisa. Ndio maana kuna kuoga furaha yule mwanakufa ndani ya Kristo. Tunaimbaka na furaha tunasema heri wakufa katika Bwana kwani watamwona Kristo siku moja. Kwa sababu wameshinda vita ya nini? Ya mwili. So maombi inatusaidia. Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi 6 nasema hizi. Ase basi uweni viungo vyenu vilivyo duniani. Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikira mabaya na kutamani ndio kuabudu sanamu. Verse 6 inasema kwa ajili ya maneno haya ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya wana wa kuasi. Yaani kila mwenye anatembea ndani ya uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mafikiri ya mubaya kwa watu wengine na kutamani, aseme hii ndio kuabudu sanamu. Na nikikwambia kitu mali kwamba usipokuwa mtu wa maombi, hii milango inakuwa wazi juu ya maisha yako. Ni kwa sababu tu Mungu ni wa rehema. Na kwa nasema kila siku Mungu akifungua ma WhatsApp na ma Facebook, anajacha wazi mwanimu mambo tu msaloti wana mwanako tu. WhatsApp kuna kutia wazi puu. Bila tabi nantika musili unafutaka mwanako wako wake. Biwa ketu wazi pana. Kumbia kuna gunume kaisha leo. Hallelujah.
Kuna magurumbe taisha. Nilikuwa naongea siku moja nikaanza kusema na ubiri nikambia watu. Niko sawa tu Mungu ni wa rehema. Lakini Mungu akasema leo hakuna kuhubiri leo. Nitawapatia tableau ya maisha kila mtu aone kisa na angalia kama mwingine. Bwana pale Elia anapita pale. Bini Elia anauzaa juu yangu na mimi nauzaa juu ya Elia inaonekana pale kwa tableau. Mama Lorita anapita pale. Bini anauzaa juu ya Daline na Bidali anauzaa juu ya pale kwa tableau. Naambia kanisa itaisha na kutakuwa tena kanisa. Kwa sababu ya mili. Haleluya. So, maombi inatusaidia. Wakati uko ndani ya maombi, unaanza ponda zile tamaa. Ni kugumu usikie hamu ya uasherati na japo kwa maombi ya mafungo. Ni kugumu sana. Ni kugumu tamani mke wa watu na uko ndani ya mafungo. Ni kugumu. Kuna wengine wakwenda kwa Facebook hapo na laki tu hapo. Kuna sio mnene hivi eh? Na dada anapendeza. Haleluya. Bwana tusaidie. Bwana ujua siri za mioyo yetu. Ndio kwa maana Bwana kila leo anatusikia kwa huruma. Ndio maana Biblia inatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 15 kama vile nilivyosema tangu mwanzo. Paulo anambia Wathesalonike anamwambia kanisa la Thesalonika muombe pasipo kuchoka. Mnapokuwa ndani ya maombi mnashinda tamaa za mwili. Wakati ingine mafamilia zingine kwa kutaka kushinda dunia wanakuwa nafanya mafungo ya familia, wanasema kwa tushie mnumba yetu kila vendredi. Tunakuwaka ofu, ni siku ya maombi, familia mzima kuna kula mpaka magharibi. Amen. Ikienda duzere tuingia shote kusente, nyimbo za Mungu tuna maombi. Ukichoka ulale upate ufunuo, tuambie Mungu alikwambia nini. Tukitaka tuweze dunia, tukue watu wa maombi. Tukue watu wa kuomba na kufunga. Kwa maana kuna nguvu ambayo tunapata ndani ya maombi. Unajua wakati unatoka ndani ya maombi, unaweza kutana na shetani, anakukamata, anakupandisha mpaka kumunara. Anakuambia hivi yote Mungu anipatia kabla hivyo. Si ni Mungu. Na kwa maana tuko dunia yako yetu. Katika umungu wa Mungu alifurahi tukua hapa kwa dunia leo. Lakini dunia kwenye tunaishi haiko kwetu, tuko wasafiri. Yaani hata unaona Prado ya mpya, unaona gari ya mpya ama vest ya mpya sikusumbue. Kwa sababu hata uivale leo, kesho nakwambia tena, kuna kwa ya mpya inatoka. Ninaambia watu sikuna kwambia mie, ndauza iPhone 11 mu 2032. Mbona nicheka? Niambia basi. Na wataleta 50, iPhone 50 hapa kesho. Wao walijua juu ya satini, Sasa 50 itakayo kufanya. Bengine huko marketing hapo na attention. Bale wenye ma iPhone ni mabillionaires. Biko na mapesa za ajabu. Kuna mengine madada hii mwaka zaidi sana Afrika. Hii mwaka kwa sababu ya iPhone 30 na kuambia dunia batafanya vitu vinavyozikana. Ili kwamba upate tu iPhone 30. Kutenda kuhusu kwamba kama wao una hiki na kile wao stahili kwa dunia hapana. Yama wa maana ndio ambaye anaishi ndani ya neno la Mungu. Kwa maana unapokuwa na Mungu una zaidi kushinda wale wote ambao wana vitu vikubwa. Unajua leo ninashukuru Mungu kwa sababu nilipomana ndani ya familia ambayo tulikuwa tunazania gisi ya tuko. Kwa maana marafiki ya wazazi yangu walikuwa wana pesa zaidi. Sasa tukakomala vile tukazira kama na sisi tukawa watoto ile familia. Na kwa watu ambao walipatiaga jina Mundeke ni jina ya umoja ambao wale familia. Sasa kuna majina zinafanana sema na mimi Mundeke, maana mimi familia mayakana mimi. Kwanza bendera na majua. Nikakomala vile mimi ndio tuko wale familia, ndio mtoto wa patron. So nilipokuwa na kili nikagundua kwamba kumbe chie tuko wa maskini. Baba yangu alikuwa msagamule, wa kusaga kumule bunga. Ndio kapata neema tu ya rafiki yake kumuliwa. Tukakomala nile kujinga. Unajua mara mingi sana tunagombania vitu vya dunia kwa sababu tunadhania kwamba ni vyetu. Dunia haina shukrani. Mwili haina shukrani. Mili ambayo tunavaa haina shukrani, hii mwili. Hata uipate shao na experience. Ulikula asubuhi. Pima tu fika dimashe ya inatia bila kukula nzi mwili itakutukana. Kwa kita kwa mafilo kukula hata. Kwa mwana mwili ifura yake. Si mubaya kupata vitu vya dunia ni mzuri. Nambia watu kwa sababu mimi napenda kwa dunia ni moya.
Lakini kwa kupenda vya dunia tujue kwamba sisi tuko wasafiri tu hapa chini ya jua. Siomba kutembea mgari ya mufu pia siomba kuza nyumba nzuri ni mafanikio na ni haki yetu eh. Lakini pamoja na hilo tujikaze tusivitafute kwa kupoteza wokovu. Haleluya. Tuvipate na kwa nabii watu mimi na kwa na maono Mungu anisaidie nitembee mjet privé yangu. Haiko mbaya. Ndio ubiri injili ndani ya jet privé yangu. Sio mbaya. Naamini Mungu anaweza akanipatia. Lakini siwezi nikakana imani juu ya kuipata. Siwezi nikakataa Mungu juu ya kuipata. Na kama Mungu atanipa hayo nitahubiri na kinga. Na mimi namfierte mimi nahubiri na kinga. Na sawa vile mwenyewe mjet privé yangu kwa Isa. Kinga ndio jet privé ni Mungu amenipatia mimi. Haleluya. Yaani tujikaze tudomine mwili. Na njia moja kudomine mwili ni kuwa watu wa maombi. Na kwa kuweza hii kuwa na marafiki ambao wanakukuta ndani ya maombi. Na problem yetu kuna generation nyingi. Zaidi wa mama. Tena kuzungumzia wa mama sasa kwa dakika moja. Wa mama hawana tena tabia ya Kikristo. Kwa maana wa mama wakati sisi ambao tunaanza kuokoka tumeona kama mama anakutana na kujua kuomba. Mafungo ya siku tatu ya wa mama. Bio wanaomba. Lakini leo wanaanza kutanana unajua mama fulani. Unajua da fulani. Da fulani unafanya quatre heures de temps amujengana hata kiroho. Bwana tusaidie sana. Amen. Mungu atupatie neema wa mama wetu katika Greensboro. Waanze kuna kutanana kwa ajili ya maombi. Wasema tutaombea leo ndoa zetu leo. Siku tatu ya kuombea ndoa zetu. Tunajifungia shimo tu wapi kanisa fulani. Tunakimbiza pepo ya mabwana kutuacha kwa jina la Yesu. Kwa wanetu wakituona shima, tuli kama tuko babibi, babu zuri kushinda wa hivyo ya mdunia. C'est possible pamoja na maombi. Katika maombi ya mafungo, unaweza saidia wanako pia bila kujua. Mama moja akatupatia dawa. Kwa nina dawa ambayo nimegusa. Ndio maana wanangu watokake mwangu mnyumba. Zamzona wana watu mnyumba saa yote eh? Na ikula chakula ama wanangu chakula tuyo mudhuri machakula zote. Kwa maana nimegusa dawa. Na dawa yangu kila siku ya kosho. Naanza maombi ya asubuhi mpaka asubuhi ya Dimashi. Niko naomba Mungu niambie Bwana unisaidie tena. Hii juma tunaenda anza. Nikipiga sombe asisikie sasa sombe. Asisikie sasa vile ni nyama katika jina la Yesu. Tunao dawa ni Yesu. Haleluya. Amen. Dawa yetu ni Yesu. Na tuna uwezo ya kukokota vitu ambavyo havikukua. Tunaviapelea mu existence. Kupitia tu jina la Yesu na maombi. Yaani vilikuwa haviko vyetu lakini kwa sababu tu ya maombi. Usione mabwana wengine make yeye ni mwake tu sababu ya bibi yake kwa televizio kwa sababu yule mama kwa kupiga chakula na pigeko naomba Mungu. Yule anapiga nyama niko na kalanga. Anatile ma viungo vyote lakini anaongeza pia kiungo ya damu ya Yesu. Sema inaongeza pia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sio lakini kula chakula sio. Sienda kula ku restaurant zungu mwangu ndio chakula ya kwanza utamu. Kwa sababu mama ana akili. Aliingia katika maombi. Na katika mafungo ikavunja tamaa zote za mwili na Bwana akamsaidia. Yaani ni maombi na mafungo yanatusaidia tunamuona Mungu na kupata jibu ya mahitaji yetu. Kupitia maombi ya mafungo tunaweza tukamuona Mungu na kupata jibu ya mahitaji yetu. Kama kuna biashara ambayo iombake ni maombi. Hakuna aliyeomba kisha akashindwa kupata jibu kama aliomba mzuri. Acha nikwambie na maombi yote ambayo Mungu akujibu saa hii. Anaweza jibu tena mjengi na ambao kujua. Kuna wakati mmoja nilibarikiwa hapa Greensboro. Nilibarikiwa kuna mtu ambaye alinipatia cheque ya $4,000. Mtu wangu anajua. Alipatia cheque akaandika $4,000. Mimi nasema kama mimi watu wako kwa furaha watu wanapanaka. Mimi nishakwambia mtu alinipatia $4,000. Mimi. Nikajiuliza mbona msikuomba hii furaha? Kwa nini nimeipata? So, nilipokumbuka kuna wakati nilipanda kumulima, wakati niko naombea voyage yangu. Nilipanda kumulima mimi Pastor Prince. Nikafanya mafungo naambia Bwana, kwa nini nienda Amerika nikutanisha na watu? Bakiniona tu hivi. Banipende
na walipatie pesa kwa jina la Yesu. Amen. Mais après des années Mungu akajibu ile maombi. Kuna ingine jibu usipata leo, usikate tamaa juu ya kupata jibu. Kuna siku ambapo Mungu atajibu. Amen. Mungu hatujibu yake kulingana na sisi tuliomba, lakini anatujibia sawa sawa na mapenzi yake. Yeremia 29 mstari wa 13. Tunaomba sana Yeremia 29 mstari wa 11, ninajua projet ambazo Mungu yuko nazo juu yangu za kunipa amani, za kunipatia tumaini siku zangu za mwisho. Lakini atungiage ku verset 13. Verset 13 nasema nini? Nasema nani mtanitafuta na kuniona? Wakati mtanitafuta kwa moyo wenu wote. Amen. Haleluya. Yaani kusudi tuone Mungu, yaani tutafute Mungu. Hakuna mwenye anaweza ona Mungu bila kumtafuta. Isipokuwa kama Mungu ana misio kukutuma ndio wili, kama vile hivyo tafuta yeye mwenyewe kwa Saul, kama vile hivyo tafuta wengine. Lakini mara mingi katika maisha ya wokovu, kusudi tumuone Mungu inabidi tutafute Mungu. Biblia endelea kusema katika Mathayo 7:7, Yesu anasema ombeni nani mtapewa, tafuteni nani mtaona, bisheni nani mtafunguliwa. Ukiomba utapewa. Ukitafuta Mungu utamuona. Kuna wakati wengine wanaweza kutafuta Mungu naambia Bwana, mimi tangu niliokoka sijasikiaka kunena mlugha kwa mfano. Lakini unaingia katika kipindi ya maombi, Bwana anakupatia lugha. Unaweza kumwambia Mungu, mimi tangu niliokoka siapataka unabii. Siasikia sauti yako. C'était une de mes prières pendant beaucoup de temps. Niko naambia Mungu, nataka nisikie voix audible yako. Nataka nisikie voix audible yako. Sitaka kwa gani tabiria kila siku na Mungu alisema hapana. Nataka na mimi nisikie unasema. Hakuna kitu kizuri maisha kile kama kusikia sauti ya Mungu. Ni kitu kizuri sana, inaleta nguvu, eh? Na kupatia tena tumaini upya. Na c'est possible kwa mtu akiomba. Ukiingia ndani ya maombi, unamwambia Bwana nitaji na mimi hii 20 juu. Isiishi. Na kusikia sauti yako. Nilikuwa natembelea rafiki yangu mmoja siku zinazopita. Na tulikuwa tukiongea, nikamwambia sikia wewe ndani ya maombi yako kuna siku shao umeangalia machozi. Wewe naomba tu nasikia machozi yanaanza mwangika na kuna kitu kinyo nifanye. Kuna mara kupiga. Lakini roho ya Bwana ipo inakuponda ponda. Inakupatia machozi. Mungu anaweza kukumbusha vile ulipita ndani. Unaanza lia safu moyo hivi. Ushao uko nasikia kimya unaanza kutetemeka. Baga duke lingie nye njoku nye litokea. Ce sont des expériences nye wakiri songa wa yapitia ndani. Kwa sababu tu moya awana muda kujikonsantre ndani ya prier. Kusika nyumbani soma pia wa Ibrania 4:16. Soma pia Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 14-15. Nukwa kumalizia ya 5, maombi ya mafungo inaruhusu Roho Mtakatifu kutumia. Haleluya. Wakati unakuwa ndani ya maombi ya mafungo, Roho Mtakatifu anaanza kukutumikisha. Na kuna kitu cha mzuri maisha ya kiroho kama vile Roho wa Bwana kukuongoza katika yote. Haleluya. Ndio maana mbele Yesu aanze huduma, ilibidi kwanza Roho ashuke, abatizo kisha Roho ashuke. Kwa maana Roho wa Mungu anatupatia uwezo ya kufikiria, kujua kuomba kwa sababu hatujui kuomba. Sisi wanadamu hatujui kuomba. Lakini kupitia nguvu za Roho Mtakatifu tunaweza kujikuta ya kwamba tunaanza omba kulingana na jinsi Mungu anataka tuombe. Niliambia watu jana kwamba maombi ni kuzungumza na Mungu, na nishe tuzungumze na Mungu kwamba tuweze dunia hii. Kwa hiyo Bwana tumie roho ya maombi katika jina la Yesu. Amen. Tukumbuke vitu vyetu tuombe kwa dakika moja.